2015 ilikuwa kama utani hivi. Utamu ukose utamu utafanya nini sasa? Tauzulia na nitaonyesha shangwe kwa sababu iko mkoa wangu japokuwa siishi mjini mimi naishi mbali kidogo ila ni mkoa wangu. Bala lake sasa. Watu wote waliosababisha siku ya leo Team Game Mwanza. Are you ready? Jembeka Festival 2016. Gusa ni kuguse. Tugusane. Jembe ni jembe.